Ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Bungoma. Wizi wa maji wa aina yake katika nyumba hizi za umma na nyumba za kukodi, jambo ambalo mhasibu wa umma aliyeidhinishwa Ramadhani Kubende akitonyo kali kwa wale wote watakaopatikana kwa chuma chao kimotoni. Ningependa kutoa onyo kwa wananchi wale ambao wanatumia maji kinyume cha sheria. Inafaa mjue kuwa hii exercise itaendelea kila mwezi, kila juma, kila siku, kila juma, kila mwezi. Tutaendelea na hii operation. Na kama wewe unatumia maji kinyume cha sheria, jua kuwa tutakupata. Wiki iliyopita tulipata mwingine alikuwa ameweka maji kwa bedroom na mwingine alikuwa ameweka kwa jikoni bila idhini yetu na tuliwapata. Kwa hivyo kama unajua unatumia maji kinyume cha sheria, tafadhali njoo utujulishe, tuje tuturekebishe na tukupatie mita na utumie maji kulingana na mujibu wa sheria. Ni operesheni ya nyumba kwa nyumba, taasisi za umma itakayofanyika chini ya miezi mitatu ili kupunguza tabia potovu ya wizi wa maji. Wiki iliyopita tumeanza kitu tunaita meter audit na pia crackdown ya illegal connections. Kama kampuni tumekuwa na changamoto sana. Wizi wa maji umekithiri na huu unaathiri utendakazi wetu kama kampuni. Watu wanatumia maji kinyume cha sheria bila mita na hiyo haikubaliki kisheria. Tumeanzisha hiyo operation katika kaunti ya Trans Nzoia na hadi sasa tumeweza kukamata watu zaidi ya 15 ambao tumewapata wakitumia maji kinyume cha sheria, akiwemo mwakilishi wodi. Jambo hilo lilitulazimu kufika katika chuo hiki cha anuai katika barabara kuu ya mteremko mjini Bungoma. Tunakutana naye mwalimu mkuu Godfrey Marumbu akijaribu kujitetea kutokana na maji yaliyotumika kujenga kuta hizi pasi na kufuata taratibu za kampuni ya maji ya Nzowasco. Connected to what, because our meter was stolen and our soldier managed to chase him. Then he got a meter from the other side. Aidha, wakazi hawakusita kutoa kilio chao baada ya maji yaliyokuwa yakitumika katika nyumba hizi za kukodi kukatizwa na kampuni ya maji ya Nzowasco. Naomba tu wawajibike kukuja kwa services because tunalipa rent and we after their services. We are responsible, tunalipa rent, and if we can't get those services, inakuwa very hard to us. Ni operesheni ya wizi wa maji unaendelea katika kaunti ya Trans Nzoia na kaunti ya Bungoma, kwa yeyote atakayepatikana kwa chuma chake kimotoni. Nikiripotia Mpakani TV kutoka katika kijiji cha mashambani eneo bunge la Kandoi kaunti ya Bungoma, langu jina ni Sani Matano.